Etago, hoye! Etago, hoye! Etago, hoye! Asanteni! Asante. South Murang'a hoye. Baba the fifth, the deputy president, mama mother, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, asante kwa kukuja. Magavana, gavana wangu Ongwae, gavana Rasanga, gavana Nyong'o, tunawakaribisha hapa Kisii. Mimi niko na kitu kimoja peke yake. Tunashukuru kwa sababu hapo umekuja kuweka jiwe katika factory ya Nyangweta. Mimi kama Simba Rati nitakapochukua uongozi wa Kisii County, nitahakikisha kwamba ile factory imefanya kazi isaidie vijana wetu hapa sasa. Pili baba, mawe yetu ya soft stone ambayo is the only soft stone in the world imebaki. Hapa Kisii sisi ni wapenda amani. Na mimi nataka niulize wale wenzangu ambao tunakombea giti hiki. Tukue watu wa amani. Tuhakishe kwamba tumepea baba kura zote za urais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha nione ni wangapi watapea Raila Amolo Odinga kura hapa. Ni wangapi watanipea kama gavana wa Kisii kura? Asanteni, Mungu awabariki ndugu zanguni. Thank you. God bless you. Aya.